Majina yake original, Samir anaitwa Samiri Mugire Osoro. Nakuletea chai yako kwa sababu ulisema hauwezi wakakupata. So mimi ndo nakuleta hapa. Kwa majina anaitwa Samiri Mugire Osoro. Huyu Samir Mugire Osoro 2018 alikuwa na madeni mengi sana. Madeni yalimfika pabaya dada ya Samiri. Dada Samiri aka Mugire Osoro alipata madeni nchini Amerika hapa. Hello guys, it's your girl Patience Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't forget any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip, so welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Najibu, kwa sababu nimetajwa, nikitoka hapo, naleta ile ndani, ile chai ya ndani kabisa, iliyojificha ambayo watu wataki kuja kuongelea hapa. Tunaeleka hapa paruanja. Nafikiri hata watu, yani si UDCI mnataka. Mambo ni kufinish kumalo kudonjo. Yani leo mambo ni mengi, masaa ni machachu. Yani tusubiri, tusubiri. Tuwe na nani? Tuwe na subira. Papu, you are the one who gave me your account. You have my account. Atasema we. Hii ndo TikTok. Hapana, ndivyo kunavyoenda hapa. Together, if you guys want to still soldier on with that journey, it's then naenda deeper. Deeper and deeper, sio deeper and deeper. Hapana, deeper. Chai lazima. Chai ni muhimu. Nimewaambia karibuni chai hapo kwa babalao. Umeona? Meanwhile nawakumbusha wale ambao mliniomba badge sio za ku appreciate nyinyi, nimeshaziposti huko kwa babalao. Nikitoka live ndo mtaziona, ziko huko nimeshaziposti. Sasa hivi hamwezi mkaziona kwa sababu niko live. Nikitoka mtaenda mchukue majina yenu kwa babalao. Thank you. Na ambao hamjavaa jana niliwapatia, hamjavaa msiniulize, hiyo ishatoka hiyo. Majirani jiandaeni chai ya moto, muda si mrefu wameshafunga. Sasa mambo ni yako hivi. Chai tunaenda kunywa sasa. Sogeeni hapa mbele. Majirani, tapuru tapuru tapuru, chai ndo nda kumwaga chai sasa. Legita in the legitas. Tapuru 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 tapuru. Nilikuwa na wasubiri. Karibuni wageni, karibuni. Karibuni wageni, karibuni wageni, karibuni wageni. Chai haijaisha. Chai ndo kwanza inaanza. Sisi huwa tujaribiwi. Hatujaribiwi na mtu yoyote. Chai inapokuja lazima tutakunywa kwa gharama yoyote. Iwe ni ya ukweli, iwe na ya uongo, tunakuja tunaleta chai. Majirani karibuni nani siti za mbele. Sasa basi, nafikiri tuanze sasa. Nafikiri tuanze. Huko tuna tap tap the screen haraka haraka. Tapuru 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 tapuru. Sasa basi, chai ndio hii hapa. Chai haijaisha. Na lazima nijiulize mara mbili mbili. Majirani, ni kwa nini? Babalao, kunywa kwanza. Kunywa kwanza chai ili umwage chai. Ngoja ninywe chai ili au ninywe chai ili nimwage chai sasa. Ngoja. Sawa sawa. Majirani, habari zenu, habari zenu, habari zenu, habari zenu. Habari za kushinda. Habari za tangu jana. Nimewamisi, nimewamisi sana. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani, tap tap the screen and share the live. Kwa watu ambao mlofika hapa, naomba tu tap tap the screen huku tukishare live. Angalia shares hapo chini. Hakuna, sizioni shares. Hivi ndo tunataka kuanza. Chai haijaisha hii. Mimi nimefanya research mpaka nimekuja na chai ya kuwasha, chai na tangawizi. Ulishakusikia viungo? Mlishakusikia chai ambayo ina viungo vinaitwa pilipili manga?
Chai ya leo ina viungo pilipili manga, na kama ilikuwa ni cloud chaser, leo sasa inaenda vibaya mno, kwa sababu mimi ni mimi unanijua babala, unaendaga deeper and deeper and deeper. Nianze kwa hawa wapuuzi, nikitoka huko sasa ndo ninganganie hapa kwa huyu Samira. Tuanzie kwa wanani hapa. Ngoja. Nisogee nyuma kidogo. Najua wahusika wote wameshafika, wengine wanakaribia kufika. Wauza maji jiandaeni, wauza vitumbua jiandaeni. Wauza maji popcorn jiandaeni, muda wenu umekaribia kufika. Tusisumbuane comment section. Tusisumbuane haraka haraka ndo tunaanza. Sitaki kuulizwa. Ngoja. Wewe ulionipatia hiyo, wewe nipatie hiyo chai vizuri nikuelewe. Ni ngoja niisome, umenitumia, nimeona. Ehe. Ehe. Nakumanya. Eh, nakumanya. Nafikiri nianze nakumanya. Sawa. Thank you so much. Sawa. Majirani changamkeni nakumanya. Habari za siku, habari za tangu jana. Natumai mko salama wa buheri kabisa. Majirani yoyote aliofika hapa namsalimia. Mimi kama kiongozi wa Team White. Team White maana yake ni timu upendo. Sawa. Nawasalimia sana, nawapenda sana, na chai hatuwachi. Chai tutakunywa mpaka tunaingia kaburini. Chai ya moto inaposa inasababisha unapona mapafu. Chai ya moto inaongeza nyege. Chai ya moto ambayo inasababisha mwili unakuwa vugu vugu. Mwili unakuwa vaga vaga. Mwili unakuwa vege vege. Yani hapo ulipo jisikie uko huru. Comment section. Mambo yako hivi, mambo ni matatu. Kama kuna adui yako yuko hapa na unajua ni adui yako, make sure unamkanyaga mpaka anaenda kuweka meno za plastiki. Usiogope. Na kama kuna mtu alikuibia mpenzi wako akamnyakua kaondoka naye, umemwona comment section, kanyaga yeye mpaka umfanye kilema, tumpeleke Ujerumani akatibiwe. Usiogope kitu. Kama kuna mtu amuelewani, unajua tu ameandika tu comment imekukwaza, usiogope. Huu hatublock watu wala kumute watu. Hakuna kublock wala kumute. Hapa tunakutanisha mataifa yote. Hapa kuna Team White, kuna Team Yellow, kuna Team Red, kuna Team Purple, kuna Pink, kuna Blue, kuna timu zote zinakutanaga hapa kwangu. So jisikie uko huru. Hapa ni vita, mapumziko ni huko mbinguni. Tumeelewana? Mapumziko ni huko. Mnaonipenda na wapenda sana. Na mnaonichukia na wapa pole, kwa sababu Boskani babalao, I'm here to stay. Sina pa kwenda, yani hapa nishafika. Chai lazima tutakunywa by fire by force. Majirani changamkeni. DJ Woto Woto, naomba uniingize kwenye nyimbo au niletee nyimbo ya kuniingiza kwenye mood ya kuanza hii chai ya leo. Hiki unatosha, majirani wameenjoy, tunaanza sasa. Tunaanzia hapa au tunaanzia kule? Tunaanzia hapa. Majirani, nitaongea haraka haraka, lakini chai ambayo nitachelewa kidogo kwa hiyo chai ni chai ya kina Samira, lakini naanza na Cindy. Majirani, mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache kwa hizi street. Jana usiku majirani, majira saa 8 usiku hivi, inasemekana nyege mnyegeze. Watu walikuwa wana nyege mpaka kufika degree 200. Watu nyege ziliwachemka. Kipochi manywa kikaita haleluya. Huku Tarimbo likesema bismili. Yani kiujumla ni nyege mnyegeze, jirani muachie. Kati ya MC Chrissy na Cindy inasemekana
kuna habari nyingi za chini ya maji, kama tulivyowaambia kwa chai iliyopita kwamba nani Cindy alikimbia kimbikimbi nusu adondoshe matiti. Cindy alikimbia kimbikimbi majirani, matiti zika mbwa mbwa mbwi mbwi zikirukaruka. Nikazidaka jujua zile matiti, nilivozidaka nikaambia tulia, unataka nini? Akamtaka MC Chris, nikaambia tulia utampata. Cindy alivokutana MC Chris alimrukia akamtafuna mdomo nginja ncha. Yani kana kwamba anambusu nyama ya ulimi wa MC Chris, unaambiwa Cindy alibaki nayo mdomoni. Kwa namna alivonogewa, unaambiwa utamu ulikuwa ni utamu. Cindy akaja akasema, "Aki, aki midomo yako si soft." Ghafla binvu, MC Chris akapokea simu. Mjiangalie. Jiangalie. Nimekuona. Ni nani naongea naye? Ni sponsor wako hapa, mpenzi wako mwingine. We, cheza mbali na Cindy. Sitaki mazoea. Simu ikaika chini. Baada ya mpenzi wa MC Chris kupiga simu na kumwambia hataki mazoea Cindy na MC Chris, unaambiwa na hapo Cindy alikuwa amejiandaa kisaikolojia, kiakili, kimawazo na kila kitu kwamba lazima leo kinembe ikatafunwe. Ghafla binvu, nimekwama. Majirani, nimekwama. Hello. Uko sawa? Hello. Uko sawa? Mimi nakupata. Niko sawa. Mimi nakupata. Okay, sawa. Nakupata. Uko sawa. Okay, hii simu ya baba lao ndio inanisumbua, kusioni. Mambo yakawa ni mengi majirani, mambo yalikuwa ni mengi sana. Cindy nyage zilishampanda degree 200. Kinembe inaita shwa. Shwa, shwa, shwa. MC Chris yuko zake huko. Ya bolingo, ya bolingo, ya bolingo. Huko akicheza mziki. Sasa basi, MC alichokifanya, aliinua simu, akampigia Cindy. Akamwambia, wewe, namba kwa bio. Aa, mimi nina mpenzi wangu, wachana mimi. Aki MC Chris, utaniwa hivi. Kinembe imesha waka moto. Aki nimeiyosha. Nimeiyosha yuki, ainuki omena. Kinembe ainuki omena MC Chris. Nipatie kwa ta kidogo. MC, kwe, toka, toka. Ex anakaingia ndani ya nyumba. Ex anakamwambia kwenye hiyo simu, ex akamwambia, wewe, cucumber zimeisha. Cucumber zimeisha, mbona ngania ndugu yangu? We, wacha usituharibie boma. Ndio hapo jana mlimuona Cindy alichanganikiwa, akaanza kutukana majirani, akatukana ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu nyege zilikuwa zimemzidi. Nyege zilikuwa majirani, nyege zilifikia mpaka kiwango cha kupasua mbingu na ardhi. Unaambia mpaka mizimu ya kwao ilikuwa inasema, jamani jamani, nyege zitaua. Unajua mtu akiwa na nyege ana uwezo tu wa kutafuta panya ndani ya nyumba, akaitafuta akaipata. Nyege sio kitu kizuri majirani, ndivyo kulivyoenda. Kwa hiyo MC Chris alidinaya kasema, mimi haa, ninajiheshimu, nina maisha yangu, Cindy fanya mambo yako, endelea na biashara zako, na hivi bado naunguza mdomo. Ulivo utafuna mdomo eti unanipatia busu, ukaondoka na nyama, nauguza hivi natafuta madaktari wa kunitibu. Hivi karibuni inawezekana MC Chris tukamsafirisha kwenda India au tukampeleka US kwenda kutibisha, kwa sababu hivi tunavoongea mdomo wake hauko sawa, kwa sababu Cindy aliondoka na kipande cha nyama. Woto woto, naomba uniingize kwenye mood tukisonga. Akawa ni mengi majirani, nikakimbia kimbikimbi, nikamkuta Kawera. Majirani kimbikimbi, nikamkuta mwanamke mwenye sura kama ya bolingo, nywele zimeanzia hapa kwenye pepe kalezi, nywele zake zinapoanzia. Nikajiuliza, nimepotea njia. Huyo ni nani? Majirani wakanambia, huyu ni Kawera. Ah, Kawera mbona yuko hivi? Mbona amesuka twende Kilioni? Kuna msiba? Ah, nikainua simu haraka haraka. Nikasema labda kuna msiba au kuna mtu amekufa, sijajua. Nikapigia rais wangu wa mazishi, rais wa mazishi, Baba Talisha. Nimezunguka zunguka huku, naona Kawera amesuka twende Kilioni. Nani kafa? Hakuna msiba wote. Hajakufa mtu. Oh, asante sana boss. Mimi lawyer wako hapa.
Hiyo ni namba yangu mpya, nimebadilisha yeye. Asante. Baada majirani ya kutoka kwa rais wangu wa mazishi, kipenzi changu ambaye ni rafiki yangu kabisa, mimi ndo roho yake. Ya, baada kuona nani Kawira amesuka nywele za kwenda kwa kilio, yani kwa matanga tunaita. Nilijaribu kumpigia nani wangu hapa, bosi wangu au rafiki yangu, jamaa yangu, kumuuliza kama rais wa mazishi kwamba kuna kitu ambacho nakijua, labda kuna mtu amekufa. Akaniambia hakuna aliyekufa. Nikasema ngoja nifuatilie kinachoendelea. Nikakuta kuna maombi yanaendelea. Kawira aka Chunungu Chununge, Kawira aka Chunuchununge alikuwa ameweka mikono juu akiapa. Kuanzia leo anaapa kwamba yeye ni rais wa TikTok na yeye nyota yake ni kubwa kuliko Nyako. Sio maneno yangu, ni maneno ya Kawira na nywele yake ya mazishi. Akisema kwamba kuanzia leo, kwa kuwa nyota yangu inawaka kila mahali wananizungumzia, nina nyota kubwa kuliko Nyako, natakia mniheshimu kuanzia leo. Nikasema yo, ni kiburi ni nini inaendelea hapa? Hii ni kiburi, kitu gani kinaendelea? Nikasema huyu, hiki kiakaunti chake kimoja wakikiripoti kikaondoka. Unajua kitu kiburi ni kitu kibaya sana. Kiburi ni kitu kibaya, kuwa na ego ni kitu kibaya sana. Hichi kiakaunti kikiondoka Kawira itakuwaje? Akasema unajua eti huyo Sofia aka Soulmat anatangaza kwamba ana mimba ya huyo kijana Umluya ambaye anaitwa nani huyo? Katuni. Anadai kwamba ana mimba yake, lakini Katuni huwa hazalishi. Sio maneno yangu, ni maneno kutoka huko kwa Kawira. Nikajiuliza hazalishi vipi? Hata kuku yenyewe inazalisha, kwa nini nani asizalishe? Nimejiuliza maswali majirani. Hata kuku na paka na bata vinazalisha mayai, kwa nini nani wetu huyu na Katuni asizalishe? Nikajua labda walishawahi kujaribu ikakataa, sielewi. Hayo ni majibu, mtanijibu baadaye huko FYP. Ishu ikawa nzito na nzito na nzito na nzito na nzito. Ishu ikawa nzito yani kinaga ubaga mpaka nikastuka. Ghafla binvu ikaja ile story majirani ya ulo ndugu yetu, dada yetu, mama yetu, kipenzi chetu. Makofi kwake tafadhali. Mpige makofi hata kama mjamjua. Makofi kwake. Majirani, mama yetu, kipenzi chetu, rafiki yetu, milionea, tumpigie makofi kwanza. Harakisha msiwe na wivu. Wivu ni kidonda, ukizidi utakonda. Kama we ni team white, team red, unajiamini, piga makofi. Ghafla binvu, majirani, unapoesha chai. Isipoe, endelea. Yani hapo ushanitoa kwenye mood. Woto niingize kwenye mood. Ukiongea nikimwaga chai hapo na yani unanitoa kwenye chai nyingi. Hapo woto, asante sana kunirudisha kwenye hali ya kawaida. Mambo yakawa ni mengi majirani, masando machache. Sasa basi, Kawira baada ya kujiapisha kama yeye ni rais wa TikTok na nyota yake eti ni kubwa kumliko Nyako, yeye kuanzia leo mnatakiwa eti mumuite president. Nikajiuliza, Boskani unakuaga sawa yawa, hii ni TikTok. Nimependa. We achana mimi comment section. Mumkanyage huyo, mimi simjui. Sijui anaandika vitu gani. Ghafla binvu majirani kikaumana baada ya huyo nani Kawira kujifanya alivyojifanya, mambo yakaribika. Nikasema huyu hajui TikTok inavyooperate. Atuulize sisi wakongwe. Atuulize sisi ambao tumevuka boda. Tumetoka Zambia, tukaingia South Africa, tukakimbia, tukaingia mpaka Uganda, tukaja tuko Kenya. Yani mimi ni international, niko katikati hapa. Niko kama UN, yani kofia nani ndio mimi hapa. Aniulize, hicho kiaccount kikishaondoka Kawira tutakusahau. Punguza kiburi, punguza kujisikia, utafika mbali. Tofauti na hapo, utaisoma namba. Hii ni TikTok. Ndivyo inavyoenda. Sasa basi, ghafla binvu majirani, nikakuta raisi wa mazuzu mwenye pua kubwa kuliko dunia na vilivyomo. Raisi ambaye akipumua mizimu ya kwao, mizimu ya makaburini waliokufa wa zamani wanainuka, wanaanguka. Yani atuwa
Yani mizimu kaburini wote wanaistuka, wana nini inaendelea hapa? Ni kitu gani kinaendelea? Kutokana na the way alivyo, kutokana na pua yake kubwa, tafikiri anavuta hali ya hewa ya kuzimu na kusi. Alikuja. Mungu nisame. Majirani, ghafla binvu, nipo au nimekwaba? Roy, nipo au sipo? Wewe ndio unatakiwa uniambie. Uko ndani, uko ndani, uko ndani. Sawa, kwa sababu hii simu jingine imekwama, so sioni, sioni kule. Majirani, mambo yakawa ni mengi. Aha, sawa sawa. Mambo yakawa ni mengi majirani, masando machache. Rais wa Mazuzu amekuja akisema kwamba eti jana chai ya bustani ilikuwa ikimtusi milionea Pretty Woman. Ah. Eti chai ya jana huyu bustani alimwaga chai lakini amemtusi Pretty Woman. Nikasema mimi sangapi muda gani? Mimi nimesema, narudia tena, Pretty Woman milionea. Mimi sio bega. Sio bega kwamba nitakufuata inbox. Najua wewe una roho safi hata kama umezeeka. Umezeeka lakini una roho safi. Una roho tamu, una roho ya watu wa peponi. Hata kama umezeeka tunakupenda hivyo hivyo. Mimi sijakutukana mahali. Nilisema hivi. Ghafla binvu alivyokuja Nyarukwa Janeko, akakupandisha pale kwake, wewe ukakaa kwenye kiti chako kama cha marehemu shangazi yangu, umeka earphone na nywele za shilingi mbili ulikuwa hujasuka. Sina ubaya, nasema namna mambo yalivyokuwa. Nasema mambo yalivyokuwa. Nikajiuliza milionea mbona hajasuka? Ulikuwa hujaona mambo yanavyokwenda. Nikakuja hapo na kitabu changu, nikaona unaangalia kamera hivi. Ndivyo nilivyosema jana. Nikaona Pretty Woman anakuja kwa kamera, anatoa macho. Akageuka hivi. Hii ni nini naona? Nyarukwa Janeko naye akaanguka chini ya maji, akacheka amejiziwia kwa sababu hakuamini kile alichokiona. Nikaona Pretty Woman anakunja sura. Akaja na style deadly deadly, akasema yo. Yo, huyu ni mimi. Majirani wananiona. Yo, akaenda. Akaenda, akaenda, yo, yo, yo. Ndivyo ulivyofanya jana. Ayo mastyle deadly deadly ondoka nayo jana, ndo tuliyoongelea. Mimi kwenye chai huwa situkani mtu. Hayo mastyle deadly deadly. Shangazi, hayo ndo ya ministua, afu nimeyapenda tu. Hata, lakini milionea, mina milionea, kasuke nywele, sina ubaya. Najua hakuna mwanamke mbaya katika hii dunia isipokuwa Chupi Kitenge. Wewe ni mwanamke mzuri, lakini milionea kasuke nywele, uvae dera la kisasa au mabaze mazuri ya kueleweka, hata ufanane na mwenye, ufanane kama mtu mwenye pesa zake. Unajua ukiangalia vizuri, kawera ambao unampatia pesa wakina Cindy wanafanana vizuri kukuliko. Hiyo ndo tatizo, lakini ujifunze. Woto woto, ningize kwenye mood, sina ubaya. Ningize kwenye mood. Nani ni nani huyo? Amesha kimbia, hayuko. Sawa. Nilifikiri ni nani yule? Anyway, let me focus guys, let me focus. Sam, here we speak Swahili, so I don't think if you're gonna understand what I'm talking about. So, teasing now. Mambo ni mengi majirani, masani machache. Tumefika kwa ile chai ambao tulikuwa tunaitafuta. Ile chai ambayo imesema ti imemalizika, hapana, chai ndo inaanza sasa. Na hii ndo nikimaliza hii, sitaki kuendelea. Mtesi na mwiti. Hapana, hiyo haina haja. Twende kwa hii ya Samiri. Tap tap tufike 100k haraka sana. Haraka sana, hii ya Samiri ni deeper and deeper. Mnapoleta mambo kwa mitandao, guys, sina ubaya. Mnapoleta mambo kwa mitandao, kuna watu tuna yani hapo hatujakaa chini tunatafuta chai ni ya maji. We go deeper and deeper and deeper. Na hii anabenta kama uko hapa, utastuka, utashangaa, na watu wengine watashtuka, watashangaa, wataenda kufanya mambo yao huko. No, what you say? Kitabu ikae pembeni, tutumie kitabu ya chini. Ukiona nimeshika hichi kitabu hichi kidogo hiki, ujue sasa mambo ni mengi.
Iki dogo indu, indu kina beba siri za watu iki, iki. Majirani, majirani, majirani. Sasa na niwaangalie sasa. Majirani, mimi kama babalao, la generali, Otis, kubwa la maadui, kipenzi cha warembo, kipenzi cha watu. Niliapa kwamba, kila chai lazima nitawaletea kwa muafaka. Nitawaletea kwa muda mnaoupenda. Majirani, mimi kama loya wenu, mtetezi wenu, kipenzi chenu, nimekuja mbele yenu kuwaletea chai, chai, chai ya moto, chai, chai ya moto, chai, chai ya moto. Wauza vitumbua, wauza mandazi, wauza mahamri, wauza popcorn, jiandaeni, twende nalo. Udaku au chai haitaki uzembe. Inatakiwa uwe professional, ujue namna ya kwenda na watu. Na kama mjanifollow mko hapa, make sure mnanifollow haraka sana. Haraka, haraka, haraka. Nimesikitishwa sana na kitendo. Jambo la kwanza ambalo limesababisha nafanya haya mambo yote. Mtanisamee sana. Kama kuna ambao nitawakosea mtanisamee. Nimesikitishwa sana na kitendo Samira. Nimesikitishwa sana na kitendo ambacho Samira, dada yetu Samira, alichokifanya kuleta hapa kwa mtandao, namna alivyokuwa ananyonga na hanabenta, nikisikia miguno. Namaliza. Ingiza. Mpaka Samira namwambia, unapiga kitu gani? Unapiga kitu gani? Samiri, mwanamke huwa arekodiwi kwa staili hiyo, my friend. Mwanaume gani ambaye unapata muda wa kumrekodi mwanamke akiwa anamwaga maji matakatifu? Maji matakatifu siku zote yaheshimiwe. Hayo maji wanawake wanamwaga, mwanamke, mwanaume kamili aliyekamilika lazima aheshimu yale maji. Ni maji ya uzima. Wewe unaenda kurekodi mwanamke anamwaga. Anamwaga utamu, unamrekodi afu unamuuliza eti hiyo ni kitu gani? Pumbavu, haujua hata kuwa romantic, mwambie baby hapo hapo. Baby, umpe hata company kidogo. Unatakiwa umpatie company kidogo, amwage kwa usalama. Amwage kwa usalama. Unajua anapo mkosia. Nasema Hanabenta mbona anaingiza vidole vyote? Mwanaume ndiye anamuuliza, "Mbona unaipiga sana? Unafanya kitu gani?" Ah, unatakiwa umpatie ushirikiano. Umwambie baby hapo hapo, romantic. Baby, taratibu. Baby, imeingia. Nikuingiza yote. Yaani hivyo ndo, yaani mkiamua kuwa vinyongi, unatakiwa msupport each other. Mumwache Cindy anyonge na carrot. Anyonge na cucumber, hiyo inaeleweka. Lakini nyi wawili, Samir, kuanzia leo ndo nakuleta hapa kwa mtandao kukuanika sasa. Mwanaume aliyekamilika huwa harekodi mwanamke wakiwa wananyongana. Unatakiwa umsupport, uwe romantic. Wakisi mnakosea wapi kuwa romantic? Umwambie hana, hana binti hapo hapo. Ni kuingiza yote au ni kuingiza nusu? Ni kuingiza yote au nusu? Hana hapo hapo. Hebu itanue. Tanua kidogo. Tanua niingize. Ingiza hapo hapo. Unajisikiaje? You support each other. Mnatakia msupportiane. Imagine ana alikuwa anamaliza. Analia. Sikia mwanaume. Kwani unafanya kitu gani? Mbona unaipiga? Mbona unaichapa sana? Mambo hayawi hivyo. Unatakiwa umwambie baby hapo hapo. Nimeingiza yote, imeingia. Ipokee, ipokee yote. Ipokee. Ndivyo kunavyoenda. Sasa basi. Samir aka Samira, ulisema watu hawakujui. Sasa mimi ndio nakuleta kwa mtandao leo. Kwa majina halisi, majina yake original, Samir anaitwa Samiri Mugire Osoro. Nakuletea chai yako kwa sababu ulisema hauwezi wakakupata. So mimi ndo nakuleta hapa. Kwa majina anaitwa Samiri Mugire Osoro. Huyu Samir Mugire Osoro 2018 alikuwa na madeni mengi sana. Madeni yalimfika pabaya dada ya Samiri. Dada Samiri aka Mugire Osoro.
alipata madeni nchini Amerika hapa, akapatwa na madeni mpaka kaingia wazimu, kwa sababu ni ule mtu ambaye ana uwezo wa kukopa pesa mahali popote ili mradi kufurahisha watu, huku baba yake anafia ICU. Anajaribu namna ya kuja kukopesha pesa za kujenga kwao na anabenta, huku kwao wanalala njaa. Sasa basi, sogeeni kiti cha mbele. Alipokuwa na haya madeni mengi, akafail yeye kama dada Samir, anaitwa Samir Mugire Osoro, alifail kama yuko bankrupt. Madeni yalizidi majirani. Watu msione hapa wanajifanya wana mazobozobu, nawaambia habari kamili, mtaenda kwenye mitandao mtayakuta. Madeni yalizidi, mambo akawa kama amechanganikiwa, mambo ya show off kuonyesha watu mimi ndo nipo. Mambo ya bankrupt yakazidi, akaenda kuripoti. Hivyo alivyoenda kuripoti, mambo yakawa ni mengi. Kipindi hicho Samir alikuwa anaishi na mtu ambaye anaitwa Peter Mageto. Peter Mageto ni mtu ambaye hata hivi nazungumza na nyinyi, ni mtu ambaye anaishi nyumba moja na huyu Samir Mugire Osoro. Wananishi nyumba moja, wanaume wawili. Twende nalo. Mambo yakawa ni mengi. Samir ambaye tunamzungumzia hapa kwa mtandao. Mtu ambaye tunamzungumzia kwa mitandao hapa, ana kesi kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Kesi namba moja, ana criminal traffic. Hiyo bado inasonga kama kawaida. Tukitoka huko majirani, huyu ndugu yetu Samir Mugire Osoro ana kesi nyingine, domestic abuse. Hivi tunavyoongea na nyinyi hapa, mambo yanaenda. Sijakaa nitulie majirani. Kuna kesi nyingine, na hii kesi alilipia juzi dola 105. Hii kesi ni inaitwa disorder. Disorderly contact. Hiyo ni yeye amechanganikiwa, anavurugu. Kumbe sio chizi tu, ni chizi mpaka mitaani. Anapiga kelele mwenyewe. Anapiga kelele akishachanganikiwa, akikumbuka madeni ambayo ameyakopa, akiangalia namna mambo yanavyoenda tofauti, mapenzi yamemwacha, akapiga kelele, akapigwa fine ya $105. Ndivyo kulivyoenda. Sasa basi, 2021, hivi navyoongea na nyinyi majirani, mambo yalikuwa ni mengi. Samiri huyu mmoja akawa naishi sehemu ambapo kunaitwa Nebraska. Huko Nebraska huko mambo yakawa ni magumu, yakaingiliana kidogo. Samiri amehama mwezi wa 8, juzi tu amehamia sehemu inaitwa Iowa State. Sasa basi, huko Iowa State alipohamia Samir, dada Samir, na kazi yake ya Walmart, mambo ni mengi, masaa ni machache. Inasemekana ndolo, mtajua wenyewe huko huko. Inasemekana akili yake haiko sawa, ni mtu mwenye kupayuka payuka. Ni Ohio au ni Iowa? Mtajua wenyewe, mshaelewa. Kwani sinamwaga chai lazima iwe na viungo, lazima tuongeze tu, mnaelewa? Msinivuruge majirani. Mambo yakawa ni mengi, masando machache. Lakini inasemekana huyu mtu ambaye mnamuona milionea, unajua mimi lazima niongeze chumvi kidogo, twende nalo. Lakini ndio ukweli kwenye chumvi, lakini kwenye chumvi tunapoongeza chumvi, chai inahitaji sukari, chumvi na vitu vingine, vitunguu kidogo, pilipili kidogo, mnaelewa? Mnaelewa, sio rubani na sio mtu ambaye anaendesha magari kama mnavyojua. Ni mtu ambaye anauza, anafanya yani yuko ni mfanyakazi wa Walmart. Inasemekana kwa taarifa za ndani kabisa, ilikuwa wakope bank wamjengee mama yake ana benta huku chini ya maji. Mama yake Samir, ni baba yake Samir na shangazi yake Samir ambaye tunamzungumzia anaitwa Samir Mugire Osoro. Hali ya kwao ni dhofu hali, unaambia wanalala kumanyoko, wanaamka kumanina. Yani kiujumla wanalala hivi, wanakunywa maji,
wanaamkia kwenye mbege. Yani maisha ni magumu kuliko mkundu wa mali safi. Maisha ni magumu kuliko mnavyofikiria. Sasa nyumbani kwao wananiambia baba lao, sasa hizi pesa ambazo anamwaga kwa mitandao, mara amenunua mafriji, mara amenunua hivi, mara amefanya hivi, mbona huku kwetu hali ni baya, tunataka kufa. Naomba nilie kidogo majirani. Samira, dada Samira, dada Samira, utaua wazazi wako. Dada Samira, chai haijaisha. Kama na kama mlikuwa mmepanga, nazungumza, sina ubaya na mtu, kwa sababu ghafla bin vu cha upara ameingilia katikati, aitanampigia na Benta pembeni eti mje myamaliza. Na hapa ukiangalia mama yake ana Benta alishatusiwa, hana Benta, kinembe yake ameichapa tukisia paka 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 paka, ikitoa maji tukisikia mpaka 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 mpaka. Samira namuuliza, baby, mbona unaichapa sana? Badala kuwa romantic inashindikana, yuko mpaka mpaka mpaka, kinembe hadharani. Sasa basi, iwe ni kweli mlikuwa mna cloud chase, iwe ni uongo, mimi nachojua Hana aliniambia yeye mwenyewe kwa mdomo wake kwamba hawa cloud chase. Lakini ghafla bin vum mnavyosema chai imeisha, hapana, chai haijaisha. Hizi ni habari kidogo nimewaletea hapa, na bado napokea zingine za uhakika, za uhakika. Na Samira, wewe dada Samira Mugire Osoro, unatakia uheshimu hicho kinembe ambacho ana Benta alikuwa anapanga. Mwanamke ana maji matakatifu ndani ya kinembe yake, na hayo maji ni uzima kwa wanaume. We unaacha maji yanamwagika from nowhere, maji yanamwagika unayangalia tu, eti hiyo ni nini namwagika kumanina? Tafakari, tumia akili. Hayo maji ni dawa, ukiyafikia yakimwagika, ukiweka sura yako hivi, my friend, skin routine, yani skin inakuwa ina, yani mapele yanatoka, kila kitu kila, ni maji matakatifu. Kumbuka hayo maji hayachwetwi mahali, hayo maji hayatoki kwenye udongo, hayatoki kwa mbingu, ni maji matakatifu, hayana chumvi, ni maji ambayo yanatoka ndani ya mwili mwanadamu, unatakiwa uyaheshimu. Ghafla bin vu, nasikia tena kuna habari imeletwa ya Kabugi na Sheri Gabriela, majirani, hata kama ni nyinyi mnavomwita Sheri Gabriela ni malaya, mliwahi kumlala? Tunajiuliza, mimi nawauliza majirani kabla sijaondoka. Kinembe ipo kwa ajili ya kupigwa na tarimbo lipo kwa kazi yake ni kuingiza. Mlitaka afanyeje? Kinembe ni cha kwake, nyege ni za kwake, mwili ni wa kwake. Unatokaje from where kumvamia mama ana mtoto wake yuko pale? Mnaanza kwa eti Gabriela ni malaya, Gabriela alilala na Ndegwa, akalala sio na Wilipo, akala na huyu. Kinachokuuma kitu gani? Uchi wa kwake, maji ya kwake, maji ya uzima ya kwake, kinembe ya kwake. Wewe kama mwanaume kinachokuhusu kitu gani? Nyege za kwake, matiti ya kwake, kinembe cha kwake, mavuzi ya kwake, mwili wa kwake. Kinachokuwasha kitu gani kumwita mtu ni malaya, haujamlala? So hiyo tabia ikome, na leo sitaki kuchelewa, naondoka muda si mrefu. Majirani, anaitwa Samiri Mugire Osoro, ana kesi kadha wa kadha. Kesi ya kwanza nimewambia ni criminal traffic, hiyo ipo. Domestic abuse iko pale. Hapo hapo kuna disorderly contact, hiyo ni kesi ambayo iko hapo. Yani ni ule mtu huwa anapayuka, na hivi akitoka live unaambiwa huwa anatafuta uwanja wa mpira, uwanja wa mpira, wanakutana cha upara huko, vinyongi wa viwili vimekutana, yani ni vinyongi. No wonder majirani. No wonder vimepigiana simu, vinyongi viwili. No wonder tabia zinafanana, vinyongi viwili vimepigiana simu, njoni support bwana, unajua nilinyonga na mimi na wewe, usinyongesha, njoni support. Ndio maana vimekutana kwa pamoja, ndio nimeelewa. Ndio nimeelewa, niko najiuliza, ah, kwa nini live ina watu wawili tu peke yao, kumbe wote ni same character. Wote niingize kwenye mood, mimi sitaki shida. Ah, DJ unakanyaga waya. Wote.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.